ukagia miaki ile mingi muno theini wa bururi ukagia na thuri ingi makona ni wega mathio kiabu toru ko ni ko mwaki wa kirio ki rera bara ya oka tukahoro ithwere maundu mega moka magatukora koguo ni tukoretwa tuma athie hari ahe na ndia na nikio murakiona naguo muti we mahino iro yo horocio uguo nduri akanithere kire no gwikira muhuri odore atwari potete 2018 kogo tupinego tu safari korone pagi haredio we newe wagirire ku gicho wa ndigona tarathi na mithire na newe murariganirie na teri na ri na thuri ithwe tutihuraga ke ya ta iku wa no yo kanjo keria na ngikoitaga koroho uri ugakorwo zeini ya polisi waya mwithikiro chokerie gakiuga thuri tutige kuhura siasa muno oke uno deri roe da kame dere na kuya mwoke o reu nikado muno todu ni juwe ma udo ma umaki niwe ukuga na se deo nugo togi sare kia gama na toko gato reda mudu yo tare wa si poro yo kogo nori kigua ade mkara ni kaya handebe no ona kamutika kura kutina kaya tala kutuni Tuge kila toko iga kananyamu yomura meto ula moku meta Toko iga le Zai, zazai ya kaita Oge zai, zazai ya kabito zai Zai, zazai ya kaita Oge ma zai, zazai ya kabito zai Zai, zazai ya kaita Nyo ya gamu tamuza makimuega Toro kuma hedera toa zaone kire muza nyo ya ugai Nyo vio toge tutrira umuho akirereria ngai nitware nawe matura maria tuikaraga nawe koguo ngai ngumuno goci ni ciaku niturake na muthamaki mwega tondu ni utuhete mihumu ugatuhe nyama njigu ugatuhe ugima wa mwere na riu tugakinyania na hau muthamaki ugacoka ugatuhe atongoria ngai ni tondu wa mahoya maria thuri mahoete ugatuhe gavana tondu ni utuhete mihumu ugatuhe nyama njigu ugatuhe ugima wa mwere na riu tugakinyania Gwata Ndai sio chama, sio kiama kiama. Hawa ni watu wametafuta njia ingine ya kutengeneza pesa, wanaita watu, sababu ukienda kwa mkutano wao lazima ulipe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, maneno ile wanasema huko haiambatani na kanuni na sheria ya serikali ya Kenya. Kutahirisha wanawake, hiyo ni kinyume na sheria ya serikali. Na sisi wazee wa kiama kiama hatukubaliani na mtu ambaye anavunja sheria. Kwa hivyo kama wanavunja sheria, wao sio wetu. Polisi inafanya kazi yao, wazee tutafanya kazi yetu. Sababu wakisema ni wanachama wetu na sisi tunasema sio, hatuwezi kusema ile kanisa imesema. Sisi tunasema kama wanafanya hiyo maneno, waache kutoka leo kusema wao ni wazee wa kiama kiama. Waendelee na kanisa yao, lakini waachane na sisi. Hii ni kama cult ambaye haishirikiani hata na serikali. Kwa hivyo hiyo chama sio ati ya chama ya kiama kiama kama sisi. Hiyo ni watu wamejitenga, wameanzisha vitu yao wao wenyewe ili haiwezi saidia watu, sababu wanarudisha watu nyuma mahali tulikuwa kwa zamani. Ukienda kwa Catholic unaona bishop akiwa amebeba kitu namna hii. Yes. Hii ni kama hiyo hiyo na kama ile iko kwa bunge. Kwa hivyo tunakuaga na kama bunge hii yetu ya wazee Kiambu. Na pia mimi niseme ya kwamba mimi naitwa Moses. Naweza pewa hii mudhegi iwe ni kama ile ilikuwa na Musa. Yeah. A good statement, because I think it just speaks the truth. Yes, there's nothing to hide actually. The fundamental importance of culture and cultural values in promoting harmonious coexistence
without batting an eyelid that I am a practicing Catholic. I go to church every Sunday. I have no encumbrances in the church. And we have no discrimination of anybody who comes here from wherever they come from, be they Muslims, be they traditionalists, be they Catholic, Protestant, or anything. We do not take that information. We don't want to know, provided you are interested in Kerira. There is no registration. You are never asked to come with a friend in the next meeting. I came here because I had a cultural challenge that prayers will not address, that conventional medicine will not address, and that was addressed. To give a very simple example, if a vehicle uses diesel, you can never, never, never put gasoline in that vehicle. And you would want to state unequivocally that truly, truly, the Bible says that we perish for lack of knowledge. If you look at all the ills afflicting the society today, let's be honest, some of the challenges have no conventional medicine as a solution. Religion is not a medicine. But people can come here and we invite you on Sunday for you to witness, to listen to what you're calling retrogressive Kerira. I wish you could specifically state these are the areas. We can never, never, never conflict the government. FGM is illegal in this country. And if there is anyone here who has done that, please let us be put in tomorrow, not a week after. Come here, old women come here, and they tell you, for example, you have this challenge because, Kwenu, you need to take this. As simple as that. Is that what you're calling the retrogressive magogonas? I would wish we could speak from a point of experience and knowledge. Gwata Ndai is not a religion. This is a cultural group which is clearly recognized in the Constitution of Kenya 2010. We are not in conflict. We just come here to express our culture and to help people know their background, know their source. And we do not indoctrinate anybody. I think there is a concerted effort to kill this association. There is a concerted effort. Looking at what is happening in the social media and other places, and the people who are talking about Gwata Ndai, you know, it sounds horrific. I'm shocked. I'm surprised. A person's faith is a person's faith. And here we don't look at faith. We don't look what you believe in, how you believe that. We have a very simple job, disseminating Kikuyu traditional cultural knowledge. I, personally, I have told you several times now, how can I stand here and tell people not to be going to church, whereas that morning I came from church myself? Does that sound like it makes sense? I think I'm not qualified to talk to Jue. The cardinal is my cardinal. All due respect, I will not say anything to the cardinal. What I will say is that the statement from the church was a good statement because the church may feel threatened and mudu no muhakari agere borishi yake. So it is upon him to do that, whatever he did. Were erroneous, were misleading, and he acted on misleading information. He was misguided. He adomaramo accusire ne moraru ivia iretu